Shiratu camp. As you can see, young boy is doing great. Na kama unavyoona ana nguvu kuliko mama yake, ana nguvu sana. Na anaendelea vizuri. Naweza kaangalia view. Fani watoe wasiwasi. Watu walio wengi ambao wanafikiria kwamba huu ugonjwa wa corona kwamba bado upo. Kwa kweli kwa nchi yetu isitoshe Kilimanjaro ni salama na Tanzania kiujumla. Na nimejaribu kuongea na wageni kwa upana juu ya hili swala. Wamesema na wao wanakuwa surprised kwamba nchi ambazo hazikuweka lockdown, hazikuweka sheria zozote za lockdown zina maambukizi machache. Wameongea kiundani sana na wanashangaa kuona watu wanavaa barakoa, kama unavyomwona kijana alivyo anavyopanda mlima. Hello Roman. Hello. You're not going to the cave? I am. You are now? Yes. All right. Okay. So kweli tuna matumaini makubwa kwamba dunia itaelewa kwamba Tanzania iko salama. Na hii ni proof tosha kuaminisha watu kwamba ugonjwa Tanzania haupo. Maana wote tunataka kuishi. Sasa hakuna mtu ambaye angekuwa tayari kuja sehemu ambayo sio salama. Haya basi, ni hayo tu kwa leo, lakini kadri nitakavyozidi kuwa na wageni zaidi nitaendelea kushare na nyie ili muelewe kwamba Tanzania ni salama, na muambie wageni wenu waje. Asante.